No, Maraibu nse Dr. William Ruto ngagendrete kubaliera chira ba Kenya anena mona basae amo nabalimi unanachie kubaikiraneria alibaganetie eliyokwegendereria omoske Ruto ngaya kuana ya se county ya Murang'a chingaki ale kuigura chi project au chia magenderero panga vile vile ile hazina ya CDF sasa tumebadilisha sheria itamwezesha huyu mjumbe wenu ajenge ICT hub katika kila ward hapa Murang'a, hapa Mathioya na Kenya mzima. Na hiyo ICT hub ndio tutapanga ajira ya hawa vijana. Ajira ya mtandao inaitwa digital jobs. Nikiongea na nyinyi saa hizi, tuko na vijana 150,000 wanafanya kazi on the digital jobs space. Na tunataka tuwaongeze ili every ward kuwe na mahali vijana wanapata ajira. Na mimi nimekubalia na huyu Mugo ndani ya 4 months awe amemaliza ICT hubs ya hapa Mathioya. Mimi nitaweka computer, mimi nitaingiza internet, mimi nitaleta walimu na nimepanga vile hawa vijana watapata ajira. Vijana mko tayari? Nikileta computer hapa mtashindwa nyinyi kufinya? Eh? Si mtafinya hiyo computer alafu mweke pesa kwa mfuko? Basi mtajipanga na hapo. Na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mambo ya chai, mimi naona watu wa chai hapa wako na maneno ya chai. Sindio? Hii ni dunia ya chai. Na iko shida ya chai kidogo. Tumekuwa na shida pale Mombasa ya kuuza chai. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo shida ya chai pale Mombasa. Sasa tumegundua mahali gani ilikuwa na kisirani. Hata juzi, tumeweka mpango mpya kwa sababu mwaka huu pesa ya chai itaongezeka kutoka bilioni 170 hadi bilioni 210 mwaka huu ambayo itafikia wakulima. Lakini lazima tunyoroshe wale wako katikati pale ambao wanataka kutuharibia hiyo biashara ya chai. We must straighten that place. Tunaelewana? Na tumekubaliana na Deputy President hiyo kazi tuweke laini vizuri. Ndio watu wawache kutuletea kisirani, mkulima apate bei yake ya sawasawa kwa mambo yake ya chai. Muliona jana kahawa eh? Kahawa iko na kisirani? Kahawa vile vile. Hapo kwa kahawa vile vile tumekubaliana hii mambo ya kahawa. Tunataka kuhakikisha, unajua tulibadilisha kwanza tukasema hata mkulima awe represented katika coffee auction pale, ndio anajua kahawa yake imeuzwa shilingi ngapi. Sio kusema ya kwamba ati watu wachache brokers ndio wanakaa kwa soko ya kahawa. So hapo tumenyorosha, lakini kuna mahali imebakia. Mimi nataka tu mnipatie nafasi kadogo. Hiyo watu ambao bado wako pale, na nimeweka waziri mpya wa kuhakikisha kwamba hiyo mahali tunanyorosha vizuri mpaka pesa ya kahawa ifike kwa mfuko ya mkulima.